Unajua hivi, do you know, unajua kwamba kuna crises ambazo tukizikuta kwenye stool zina indicate parasitic infection. Yani kama vile kwenye urine kuna crises zile kama calcium oxalate crises, triphosphate crises zile za kule. Lakini huko kwenye stool na unajua kabisa kwamba unajua kuna crises ambazo tukutana nazo kwenye stool ina indicate kwamba kuna parasitic infection somewhere. Basi hii crisis tunaita Charcot Leiden. Kwa hiyo Charcot Leiden ina clear tapering end, ukitofautisha na zile crises ambazo zinaweza zikazintamingo. Ukiangalia structure yake iko very clear, iko very very clear. Kwa hiyo kwa mfano upande huu hii hapa iko very clear ambayo ni free wet preparation, lakini hii hapa iko stained hapa na trichrome stain. Kwa hiyo iko stained. So this is called Charcot Leiden crisis. Kwa hiyo ambayo tunaikuta hii ambayo ina result from the breakdown of the eosinophils. Kwa hiyo kiuhalisia Charcot Leiden crisis inatokana na breakdown ya eosinophils. Ambapo eosinophils ki breakdown zinatupa results into debris ambazo tunaziita Charcot Leiden. Lakini pia utakumbuka tulipokuwa tunajifunza kuhusu white blood cells, kuhusu seli nyeupe za damu, jinsi zinavyofanya kazi na kila moja kazi yake kwenye zile aina tano za white blood cells. Lakini pia unaweza kukumbuka pia tulipokuwa tunajifunza kuhusu presentation yetu, unaweza kuitafuta ya PBMC ambayo ni peripheral blood mononuclear cells. Lakini utakumbuka pia tulipokuwa tunajifunza kuhusu presentations za full body picture and concept ya full body picture na indication ya zile white blood cells. Utakumbuka white blood cells ambayo tunaita eosinophils, unaita eosinophils kwa sababu inapenda eosin. Kwa hiyo ukistain na stain vizuri na eosin, kwa eosinophils zina indicate parasitic infection. Kwa hiyo deviation yoyote ambayo inatoka pale ina indicate parasitic infections, na more common example ni kama vile ukuta parasitic infections kama vile tunavyoona labda hookworms. Mtu akiwa na hookworms infections, kwa hiyo tunaweza tukakuta indication kwenye full body picture pia kuna deviations za eosinophils. Sasa zile eosinophils sasa kwenye search, kama vile tulivyokuwa tunajifunza kuhusu concept pia ya UTI, jinsi white blood cell unavyoweza kuzikuta kwenye urine, nini kinachotokea mpaka zinatoka kwenye mishipa damu, blood vessels, kutoka kwenye blood vessels alafu ikaingia kwenye urinary tract, mechanism ile ambayo tunaita diapedesis. Kama utaikumbuka vizuri diapedesis, unaweza kuangalia presentation yetu, tumeeleza vizuri. For the same applies, kwa hiyo tukija kwenye digestive system tukiwa na parasitic infection, kwa hiyo tunachotarajia kuona kama tukiona white blood cells kule kwenye stool labda, tunatarajia sana kuona hizi white blood cells tunazoziita eosinophils, kwa sababu hizo ndio zina dedication ya kupambana na parasitic infections. Kwa hiyo tunaweza tukazikuta huko, tukakuta hizo breakdown za eosinophils zikatupa hizi crisis ambazo zinaitwa Charcot Leiden. Na ndio maana ukikuta hii crisis ya Charcot Leiden ni indication kama kuna parasitic infection at some point kwenye hiyo system ya digestive system, kwa sababu ile body immunity ya eosinophil maana yake imepata influence ya kuja kupambana huku nje ya mfumo wake. Kwa hiyo kupambana na kama eradication yake ni kwa ajili ya parasites, basi itakuwa imefuata parasites pale, ndio maana tunasema kuna parasitic infections at that point. Kwa hiyo consider that kwamba tuna crisis tu pia ambayo tukikuta kwenye stool ina indicate pathogenicity, ambayo ina indicate kuna shida at some point kwenye mwili ambayo ina associate na parasitic infection. Kwa hiyo usi neglect, kwa hiyo ukikuta unatakiwa upay attention. Hiyo crisis ndio hii tunaita Charcot Leiden. Basi hebu tuendelee kujifunza ili tuendelee kupata shule na maarifa zaidi kuhusu karia yetu ya laboratory medicine, ili tuweze kutoa majibu mazuri kwa wagonjwa wetu na kuweza kugundua na mwisho wa siku kuweza kuboresha afya kwa kutoa matibabu sahihi kwa wagonjwa wetu. Mimi naitwa Sanii Rubia Kimweli, ni mtaaluma wa maabara tiba, grow up in laboratory medicine. Asanteni sana.